Kila siku Bwana umetushangaza kwa wema wako. Kila siku Bwana umetenda jambo jipi. Bwana tumeendelea kukujua jinsi hatukukujua jana. Umechifunua kwetu kwa njia ya tofauti sana mfalme wa rehema. Tunakuabudu, tunakuinua, tunasema pokee sifa na utukufu wote ni wako Bwana. Asante Baba kwa mbali huu. Umetuleta kama skomo King of Glory. It is your grace unto your Lord. Tuangalia nyuma na tuasema upali huu. Ati wewe ni Ebeneza. Upokee sifa na utukufu. Upokee heshima zote. Waikie kwa machira mapia. Waikie kwa machira mapia. Hata mchengo kipia Bwana wa rehema. Waikie kwa kipindi kipia. Tunatabiri kipindi kipia. Kipindi cha rehema mpia. Kipindi cha mjazo mpia. Tunatangaza kanisa hili linaingia kwa maeneo mapia. Katika jina la Yesu Kristo. We declare the new grace. A new season of grace. A new season of abundance. Season of grace, a new season of miracles and wonders, Lord. A new season of your mercies, O God. A new season of your favor. A new season of King of Glory. Let your favor be upon them, Jehovah. Oh, yes. Oh, we declare light upon them. We declare light upon them. We declare light in this ministry. Oh, God, we declare light in this ministry. Oh, bana zinaweza wekwa Bwana. Lakini zikafunikwa na giza na watu wakakosa kuona. Makanisa yanaweza funguliwa lakini yakafunikwa na ikakosa kuonekana. We declare the light of God, ya kwamba itaonekana kutoka mbali. Tutangaza itakuwa na nuru na mwangaza na taa yake itang'aa. We declare the power of dominion in the mighty name of Jesus Christ. The life of God, the new life of God. Let them be a new bread of life upon your servant, O God. Wanapokutumikia Bwana na mke wake tutangaza neema. Wepesi wa rohoni hata katika maeneo haya we declare breakthrough. And divine breakthrough hanga haitawazuia. Katika jina la Yesu Kristo tutangaza kutakuwa na upenyo. Upenyo wa maombi watu watakuja hapa. Hiki kitakuwa kizima cha maji matakatifu. Watu watakunywa Bwana na wapone. Wengine watakuja na mizigo lakini wataacha mahala hapa. Utukuzwe Bwana kwa hiyo neema. Tunawabariki kama watumishi wako Bwana. Tunawanenea baraka. Tunawanenea baraka. Wamenyenyekea ishara ya kupiga magoti Bwana. Na wewe ukawainue juu mfalme wa rehema. Sifa na utukufu ni zako. Tunapenda kukula hii keki ishara ya kusherehekea. Let it be a season of celebration. Let it be a season of celebration. Let it be a season of celebration. In the name of Jesus Christ, we thank you, women partners of this ministry. Wale wanaosimama na kazi Bwana, wape neema zaidi. Wape neema zaidi katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amen.